Tiene yo todo, mira, si lo hice. La niña, Luna saco hoy, no. Saco hoy, no. Ya lleva un nequiwa meshi. Nequiwa meshi. Nadie, no, ya menos. Ya menos ya he probado. Yo cada vez soy bien. No hice ya con ella, va. Ni ya con ella, meshi, sí. Meshi, sí, el diablo. El diablo capú. Ya he probado. La nequiwa, y lo flap. Y flap, y ya menos vaya, tipo. Nace un buen. Kedie isitwani ya Yesu Kristo balabonde wende na kutukwatilia monde nyani wa umonde mwe Yesu nataiwe nyeni to faith wa mule yesa na kilungu jondo ukona ni ukusi wa kwa tuja tuisisia sabali ya mondo na ngai basanga iwo mia mondo na basanga i utwaite mondo yes lilikana kana kilungu kiketo to kwaku ni kondo wose wa kampuni wa kuwa kiki wa Matherland Bakers. Pata mwenende uwa Motherland Bakers wa minombe ta kiadini kiaku. Mekina siyakana ni mako nenge. Keki nzi opio ya kutani ni ni mako. Ni mako makenu kama sangu. Mewita mwepio. Ni kuya chadi. Chadi ni mbuni. Chadi ni keki. Kidi ya kana. Ni uwa keki ndi kuono wala kini Motherland Bakers matukuwa malikia kuwa keki. Nene kiu kene la kiadini kiaku adumeno kama mwenite keki. Nende. Ala mekwite tusabi yeti ona mama kuhithi ya ni mako watu keki. Matwa ya siana, hindi wete ilete kidwose na mesiki yoni chaku. Unena nina Motherland Bakers and you will never regret. Yes, tunu nina vina kutawia kana kilungu ni ukusi wakwa na kieta ito kwaku ni faith wabulei. Na umundi ito kwa tia usenene mwrobio ya kukuma na mudhuku mi uangai ni kuya ali. Kau tindo yu ambu, angai sida nina yabitia, anga mawisi loani mengi vio. Mbeka labu, wikilasi ni kia angai. Matekwa na angai ndane ratu kwa chene na mwenitu kwa tajani wa umundi. Tumu manyeni wawo, na tumanya sabali. Ithi eto hili hata ni kuhithi la maundu wangi. Menda muma na matei manga imono pio. Lakini nema inatosha. Mamu karibu muna ndi niwa studio sito. Asante. Nenda uke hithi ya mwosese witu, mwotavi wita wata. Nende tu hithi hatu isonga na mbeo. Nene kumuke hithi ya sito wania Yesu Kristo. Ni kwa hati ya mwoseo. Kwa sito ni itawando mitila yula wa mwake ume masaku kwa nduwele wa masi ni mutangi ye inya wa asana itana ni mwana inya na mwetu umwe na asuku wa tatu na ini mwekeku Asante sana mamu nduwa kutuma njibia kana wenda nzuko na weta wenya masi we. Karibu sana mamu nitu atana ni kuondua kukomana na kumudhinyani wa umundi. Nendatu like imu kwa imundi ni wa sabali ya kuu. Undo chano kide ito kile. Undo nga iu ubikite na kuotevya. Na ulondo matimayo waba mamu kukwatilili ite kubikabu. Kune ndotu kwa imu kwa imundi ni wa sabali ya kuni kuthila. Nini sikulela ilikoni siya musesia wakwa ili. Ikulela ikilikoni kia musesia wakwa ekulia. Nichocha ukima muwabe ite wano. Na kuhithi ito hata hebeba hata mokulio suni maunisi mendi ni wailiko siona kuhu. Ikulio siyo yungwe na tume na yondi tu ambatiti. Nikenda tu kuko masungia. Uithi lena mwe mamanya. Nichicha ukila kende. Na kwa ni mkumuta vya. Kila nuvete inyo. Pri mwaka wa 2017. Nina waje, nina umukie na hivya kakunduka imbite nga likweno ya inyo ya lenti. Na naka vinyeya na akatuita. Nena tuikisekata tuka ya hawa. Neka nona kono wana kanyugu wana meki yaani nise Gravasi. Pe founder ya katamira wa Gravasi. Laike mesti na uwa. So nilikuwa naweka. Meki ya mkata nune. Kaika nini kana o. Kekala 2017 ya de. 2018 ni uno nye kanyende wana kaa. Ika pasua mafuwa hiyo saiti. Ila kaatu hiyo nona hii. Bini kitu sasa inafaa kuwa serious. Nikaamka nikaenda Mama Lucy. Mama Lucy hapo nikaenda nikatolewa nyama. Siku hawapo nipea siku nyingine nitolewa hiyo siku. Wakaniwekea kwa chupa. Nikapewa nipeleke Lancet Morogoro. Lancet nikapeleka huko.
Kaneka huko nikaambiwa ni 5,000. So sikuwa na any. Nikawaambia siwezi enda na hii kwa nyumba. Wache mbaki hapa. Sasa niende nitafute pesa niwalete. Nipime. Sasa kuenda kuhangaika hapa na pale, nikatuma 2,000 kwanza. Juu walinipea namba. Kidogo kidogo nikapata nikatuma yote. Sasa ikakamilika 5,000. After 1 week wakanitia kipimo. Nikaenda mapema, nikachukua kipimo, nikarudisha Mama Lucy. Mama Lucy wakaniambia hawana CT scan huko kwao. Niende Kenyatta, nifanyiwe CT scan. Huko ni Mbuki. Unambuku, unapewa siku sasa ya kuja kufanyiwa. So, sikuwa na NHM by then. Nikafungua NHM kuitasimamia kidogo. Na mimi nilipe hiyo ingine. So yote ilikuwa 19,000. Sasa 19,000 si haisi ya kuweka chapu. Si haisi ya kuweka city scan na ngingo kuuma ngingo na kuambata. You on the process, daktari maambia nundu inakaa, iko serious, na ita need surgeries, now say NHM. Nikajaza, on the process, ikakuwa active. Either you know you get no you will be hospitali you ne na sema mtu kuma kwa mwa kuma visa na avi na kuma visa you visa yo yo na ya sina dina vena onomwe motwe dina vena gingo kinangai pai vena you na tumange kwe emara hai na kinewa ya ete results negative. Nulu resort yambe ya ete ete cancer. Zero, stage zero to one. Ya ete ete cancer. Yuna na kiwa isusi wande, maambia menda ofisa vina maika ite vino mwe matie vino mwe. Yuna kiwa yune mwethine siwe enyu yesa ite ino manange. Na angu kiwana, na kine, ne sothi, na kivoti, na kifieta. Haiku take long, nikatoka, kesho yake nikadischargiwa. Yuweke wa yuna ase uweneza wa vienyo ye sawa. Yes. Wa iti wa Kenyatta, ini kwa mapika operation. Na iti wa kune kwa ni yesayo kasawa. On the process, tu mwaka wewe sui mamu? 2018, uu November. Yudela. You katika process sisi ya kuikiwa. Kuna vile walinitoa rimu. Mbawi mwani ya tuloka peace. Nikana wivi ya hinyo ni ya stand. Nika kome u. Uwezi ya yesawa na yoka nyesa. Tue kala 2019. 2019 yu kiti wadela. Nikafura hii site. Waimba kaindo vao. Inana imbie nina asiokie ingi sipitani. Na ina mea niona kaindo kateka waida vanga lino. Mambia nyewe kuna uvimbe. Na alikiwa mjana ya uthi ngekwe ngatemo. So 2020 na aki. Inana endie nibune iwe kuna corona. Sitafanyiwa. Na asioka. Inana asiokie na yetuwa ingi ngafu. Wakaenda wakakata hiyo uvimbe. Yote. Kinyata ima kote ingi. Mati la wimbo suwa. That is 2020 vinda ya corona. Tuangie. Tuangie ni. Tukite kuhu November ni. Na atilua. Kanene viula ordinene. Ne wayunga enda kliniki na hiva kuhingia kata. Nganasi. Nilikuwa naenda iku hapo kwetu. Watati. Kwa nasi. Kita uchoka chapa. You know kitu wasioka ingi patika kuingiliki. Corona imekuwa wasi. Hawa chukui wa teba kodwa. Kini neno kana nekala. Imi muna neno kosha akuno uwa corona. Na nekala kuna si Machakos County. Yes. Nekala kitu unichako iye. Neki yaka last of last. Neki yaka ya krosu. Nundu saigino yenye nyue yumwe. Saigino yengine yeme thei. Babwa neska ya wavyo ni babwa ngali mwene nyuna bangi batei iska yuma atilite kile kita ukini chabwa so na kita uwa na last of last batei kita uwa kisewe kito ina nongyune kala ina mambita Kenyatta nikaenda
wakaangalia wakaniambia kidole ilipona wataniita surgery tutengeneze sasa nikuwe na mapua inayomambiti matena mbombita iska yambisia kumia kingo ikaanza kutoa maji peke yake uniusiungiwedhi aye vuvieteu ndio nikapiga picha nikatumia daktari akaniambia nikuje immediate wakati huo hapa list hapo unapita so mimi nikamwambia niwete na daktari wangu na nikamwonyesha message wakaniruhusu nikapita kesho yake nikaenda Kenyatta mimi plan ni kocha nitaenda surgery tena na hiyo unajua wakikwambia unaenda theater unawaulizanga itateki online ambia hii maye sinundu nienda hasa itakuwa muda mrefu sana ila naendia na mbuku kila kitu chonde na tika yune nguthi theater unakwata nikaenda nekwa na theater yes it was 6 in the morning theater wadhi wevalue kana okay to see it one na leza nina anda kame sanda tu nitanda tu si anda kame si ready si ready so nikapata tu watu watatu wa kutoa damu pembura na kawi na kasara Oscar so tu yetwa ya changa ni kietu yes hivi tu yekati lakini sisi tatu si sawa kwa ati ya kitambo ni seka ni se kwa ati swingi tatu lakini bahati aite itatu au meje na polisi si sina kila kitu chote si ready sitimiwa na ku na sia kwa sia ni kitu asitwa na so when you see at ya mandina ndina ndina ya hiyo kwa nikaingia kwa sasa 7 on the dot ndio niliingia kwa nikati eta sawa mwacho kwa chote peola wa kuwekia eno peola wa kwa kusisa pressure peola kwa kwaranji kwa hivyo kila mtu ndio anaona wake nilikuwa kuna daktari kama 10 haikuwa rahisi wale wakubwa na nina na kuthiende nimekuwa saja mbola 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 sikuamka ikaisha nikapelekwa recovery room sikuamka nikakimbizwa ICU ICU kukimbia huko unawekewa oxygen, unambreathe na machine, kila kitu ni machine. Kukula ni 5, dawa ni 5. Unaenda na fabas, njuwezi itembea kwa chofu. Lakini kuna wale watu wako kuchenji kila wakati. Kila sabi mundulo kuka, na mwako yuka masaji. Unalala sana, alamu wala kutindua. Kwa kama uendua na saidi, unaenda na hii saidi ingine. So mwenye nati ni theater. Kuma uma theater mam. Tuele sita. No uma theater. Na masala me bani yeto uki le kwa nana. Dino akela. Dino akela. Nina the ICU. Nina ya kala. Chumwa ni chadela. Sija amuka. Sija ogea. Nakula tu na 5. Na mbrithu na 5. Anuma kwa moka. Uma kaya makati. After recovery. After kwa moka ni uma angelea zenu. Maambia mwaka huma kaya mwaka na nikakaa wiki ya pili hivi ndeno mwaka mwaka dhenta ino mekwe ya mwumia chauka na nichao mwama ataka na nichao mwako reti makuyata kita ukinoe chokia cha chipoka na wezi ya nikione kakiki nene ondu mate mete kiilie na uwe chokia cheka na kiilie so alikuwa natoa hiyo kidonda hiyo ndiyo kazi ndiyo walikuwa natoa hiyo hiyo kidonda na mwacho wende ikatolewa kabisa so imepi so hata hiyo kwingine nitolewa okay ikatolewa yote kabisa sasa hapa ni shimo ni mshimo tu iko ono ino di malibu ni malima mebo tu na mwai nyu hiyo wende nundu yenyewe ya di ino nyameno ndi ayumwe nyenye katiwa nundu vaiva nene ba yuu na ICU wiki ya kwanza ikaisha wiki ya pili ikaisha hata watu wako leo kama kona hii ni maiti una mwema akie ngo lakini mwaka spare my sister last born alikuwa anakuja kila siku
Masi alikuja tu siku mbili. Akasikia vibaya sana. So sisi wangu alikuwa anakuja leo. Nayo kuingia ward. Haivi inavyo. Mwa corona. Nyuma kwa ICU. Yona kupita wanga maguma anzia isi. Na wanaenda. Na maidi. Ndo mundu ya ICU na ndane na. Ile asiane ni wakie. ICU. Akaniangalia hivi. Ya akaenda. Ah, sio wewe. Nikae nuke. Hino ndo wanga na wana vema. Wana kwa mungu. Lakini vya kwa wana kwa mungu. Amen. Amen. Kuona kwa mungu. Mama onani niendi. Lakini dakitali ameta amekujeni. Niwe ne mashini ino ya nyaku. Sisa nguwa yake. Yukuna nesa. Yukuna nesa. Yukuna nesa. Sisa mashini ya nkitu kisi. Yukuna, ikatina. Ikamuna, ikatina. Ndakame yake mikiwa ikweta, ndakame nesa. So tunangojia zede ya mke. Kati ya watu wako wako. Usiwe wikavala. Na yu usiwe wikavala. Makwete kuya mayona ni mungu. Yeah, mucha. Ikaenda wiki ya tatu. Ni wa ICU ndine ya sakuwa muka. Nikakaa huko. Na mte process tena hapa kuikaa ati. Tena hapa kwa muka. Kuna vile niliamuka sifini nilisikia ati. Nikatuanisha hisi vitu. We ICU mamu? Lakini siku juwa ninafanya nini. Yumo see tuwa ingi. Ebe asiana, etwa ingi, etwa Kenyatta. Ewa kasa ni mini tungi, tuwa theater besi mbusi, sisi uma. So si kwa na njielewa. Nuona ena ino veranda awana, ndine yasa kuwa mukambata. Na asioka, na ine aseo kwenki, na atuwa ICU. Ilana atuwa huwa ICU ni kakawi kinkini. Bila kuchisikia, bila kufanya nini. Yani I see you with our women to class. Ne kalaba. You want to see when they are thinking that. What was you again? Never any woman who was at you. Never know any lifting. Minikin and lift is a Kenyatta. So I got one from come along. Get angry. Go, could never I only woman who you look. I can be a to make a review of your name, Mr. Kuna onani lifti niendete, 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 itaiso vika mwezi. Vyo yuwane siyamu, tutapikite mwezo lifti. Ilana amukie, mwana wanyamunye masemba, wala uwe, makuwa kahendi, maka ungalavu, maka usie ilisia. Mwana hivyo wasabita nesa, maka kweta, nebwa netuwe siyipa, netika. Na kumbaye, tuweva, na mwani kwa theater. Mwezi yu akili ya kwa ni nitiye ni theater. Na wiki no theli le? Itatu. Wiki, oni wiki wa katatu? Na kuduwa ye. We ICU na we na 3 weeks pa. Lakini mungu ni mzumi umeamu. Umeamuka. Ne kalava uwe the nene. Kyo ni kapele pa wadi. Na tuwa wadi ni. Ne kalava 3 days. Na discharge wa. Sorry. Na discharge wa. Nikaambiwa nitaenda radiotherapy. Hiyo radiotherapy ni ile ya kuchoma na steam. Kuchoma na steam. 33 days. Daily. Consecutively. Daily. Ukienda bila kama hakuna public holiday unaenda na weekends hakuna. Ikiingilia zile wa Waislamu katikati. Don't do at 20. So ni kaanza kuenda. NHM ikachukua 20 days. Pande ilikuwa 3600. 20 na mimi nikafukua group ya WhatsApp. Sasa group ikasaidia hizo 13 days. So kabla nimalize hizi 20, group ilikuwa imeshatoa hizo 13. Na hiyo si rahisi. Ni inakausha damu. Ni kuingia kwa steam. Inakausha damu kabisa. So kitoka hapo inafaa uende kule vitu sana sinaongeza damu. Zinaongeza damu. Wadi mwelela 33. Nine daily non-stop. Pate kuonga mia. Bila ni. Lakini holidays na weekends. Na weekend na holiday. So nikaenda una ya kwa isi appetite pio. Mdomo ikaoja vimbaya. Yani utaki kuona kitu.
Pasai suma muende ona radiotherapy. Bado ila ima yona. Ima yi go. Alafu ku na ni avoid. Ku is cast. Nilikuwa na bandages nyingi. Huku kulikuwa na bandages huku kwote huku. Nilikuwa na bandages mpaka huku. Na huku hivi ni kwa nani? Vidole. Nini inota kubewa kuhuni nondo wa nini? Walitua nyama, waweke siji wapi. So ikakua challenge. Yundi umakuna ina bandages mbingi munopyo. Nondo wa kutila nyama na makuiki ya wapi, mebakuiki ya wapi. Na on the process, we brother hapa wa ina throat cancer. Alikuwa wadi yeti. Yuyi ya tuika ni nyenge iti pasi. Ya nduwala nyo kichau. Watu. So nikatoka ICU. Nikatoka kwa nyumba, ngaenda radiotherapy, daily, daily. Na withi radiotherapy, unapimwa damu. Kama iko chini, auendi. Ngai ya ndethe, nikaenda hiyo yote, bila kuongezwa damu. Liko unatuma kuongezewa mani pengine. We manisha hata mamu ilo kwa sefe brother, kwa komete, kwa nyanya. Na kwa na hiyo wadi. Na wae kwa nipos, aiti. We manisha hata ilo kwa sewa, wethe anywe gate pass. Na ingeti pasi, lupo na nye nina bandages. So wanaona ninapelekwa usi. Tunapita na watu wawini, watatu. Mbeto na andomenyu, maodhi kwa na brother. Na kwa ngithi, ngithi kubibu ya reto. Kubibu ya hii, maomuona na kuhili karibu. Lakini nilikuwa naenda na watu na ingia, na ninaenda chini. Kuchoma. Yo kawa ya vyani na become weak kabisa. Awasiki kukula. Autaki kitu yoyote. So unajiforce to kukula. Na noka wiki vyo yu sasa ikakuwa wazi. Kuliko vile ndikuwa hospitali. So watu walikuwa nakuja kwa nyumba kuniona. Mtu alalia. Unamuliza. No kwea we. Nanya mwene kwe kwa naengi kwea. So wadha wakabawe emotional. Edi usikuje. Kamando kaoke. Nundu yu atina kwea. Na mimi nitafanya nini ya kimoyo. Yuko kama wewe na wewe emotional. Fadhali ndukoke. Ndukoke. Ukaa huko usikiange story yangu ukiwa huko. Usi ndukoke kuelia. Unondo nye kama niko strong. Na sili. Na ninyi nina maumivu. Mimi mimi nasikia kila mahali nasikia uchungu. Lakini wewe woka wewe yote. Hakuna mahali kunauma. Lakini wewe uyambe ya kuila. Sasa mtu kama huyo nilikuwa namfukuza. So walikuwa watu nakuwa waya wa kama una current usiende kulindia hapo juu hiyo mama hataki watu wakilia hapo. Na kuna sema mtu wewe ni wewe kuila. Na mimi nafaa nifanye nini? Hapo unafaa kuja na imizo. Lakini sio kukuja kulia. Kuja kukutia moyo. Lakini tiku ila. Kwa yandu inde ya jama ite wengi. So nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Nilikuwa nimeponda sana. Sana. Na nondwa nini, hii radiotherapy, nikakuwa black. So unajua unaenda unalala, unachomwa na steam. Alafu ikaaffecti meno yangu. Meno ikaanza, nikikaka, nasikia meno imekujika. Nikikaka, nasikia meno imekujika. Mami, tutana haka, uwe. Mala mengi pondo wa kanza, uwe wa niwengi chemotherapy. When you went to radiotherapy, wewe sila challenge cha kui chemotherapy kana utumie to radiotherapy kito. Na iwe nye, chemotherapy yenda alame stage 2 and above. Nyena stage 0, 1 to 1. Na andu wengi madhi chemotherapy, ni ukaika affect ukethela maybe mundu nzui nisiete ka ni kwenye na mwagandli. Radiotherapy still nani itaanzui? Aye, hindi itaanzui. Radiotherapy nundu ugona wa yagi kwa x-ray. Uri uango. No, stima wisi lami kwa vivyo, kwa vivyo, kwa vivyo. Weza yu watu linyo tulapika tutia nile nyama siyumwa. Nyama siyumwa. Nana mina isusi onde na nikapona. Amen. Na abuwa, nini enda kliniki. 2022? Niunwe vya yune hili kliniki. Kila Tuesday, kila Tuesday, kila Tuesday. Kliniki nikuwa 650. Abruptly, ya mbata, 1150.
Yes, you know, so I ended and I didn't have a 6 feet. No one ended, no, in a 500. So you see what went to a little. No one walked it at 6 feet. 6 feet, I don't know. Manata. You clean it to Wabi, 1150. I was able to get a doctor. Kidonda imepona. Haikitao. Mwako huma mbani yo, huma ni anakisunguki yike. Anye ni mwongo ni wetu yanga ingu, glory to Jesus. Nundu ni wewe umeniponya. Yutu amina, ni wenda kiali wambiye. Yutu ikaa ni process ya chao, wiki wenyo. Na ilikuwa na challenge. Nundu sajarino. Kisungu kima takitali menena ni kwithi lanubo ye, kana ni kwithi le mwona thilongi. Mwona kibda uki ubo ye. Nabaika taduwa na kamwe, wanabaika anuduma mabia, kana chau. Amen. Mwa vangi vya, ni kiwe niyo yengi. Na kuma, ne, we view di ni kuya kwa siti kinyataita wa Nelson Award. Ne wani kilini kiwa hini, wani pime, wani ambia hizo vitu usinaitaji pesa ngapi. Na dine wani yandika kilia na yumwe na 60. Niyatewe chuma isu. Na tuto screw tungi. Nenyo. Kwa ni kangangala. Kiyo je saa isu marafiki yue mabezi wa kutia. Aona waka bingu wa kutu yungu iso na mwe kutanga. Mungu ima mwige. Kutu wa kutia tika ata. Lakini mwate desia. Kanisa wate desia. Nenda kanisa uko House of Glory and Bishop Isaac Moseke. Wetasia makasi. Ni mutangie ba u. Niboni taithana kanisa wangu atakuoko vipi. Boya kabisa. Na ngivi pia tangivi wera. Nikoni ya Bishop. Ngamu ya kakali kwa kape katanda tuisia wa. Akambienda. Mwikiwa wakuwe sawa. Na mii nitabaki nikikuombe. Ona na muka isi yuni wana akoni yesi muwambe. Na baani mwana kwaya. Nina kwaya. Nina kwaya mwono chunga sunga. Isungia yesu mwondwa mwanele ala wikite vini wakwa. Amen. Kedha ni mwondwe thano yete ni mayano iye. Yo. Na mandia. Malabiki. Mandia. Ilana ye muima. Maoka nyumba. Tuka nyeche hii, tuka theka, na waka thi. Ilana waje yu na uma ICUwe vya nditonua kwa mkwa. Siwe speaker, arabiki mati. Na bibilia ya ambia hii. Ulo tenge mea mwondo ni muumanie. Ni muumanie. Na wabuni endea na kuikalo wawu, naona hii. Ngai ya atumie matoka, andili na kwa. Ina niki enda na uonene wake wake. Kwaonye nekala, na nekala nika ni sani, kitu kumangai. Yes, mamu tuwe wana kwa kuliku kwa inyo, kanisa wonga mana aku. Na on the process, tuwane ingwe ni mkwiki wachau? Inyo. Inyo yenge. Na ni mbesa. Mbesa. Kilili ana assist. Na ende, na tuwe kwa ndakitali wenzo wa Kenyatta. Kenyatta mahitha na isi mbizu. Ilana atumiwa ndakitali wasa measurements na ambia ya tangili 160. Sindu isu si oke, si odewe. Yundi asio wela ngurubu ningi nienda hapo. Adwezi ya mendivi ukumia. Ya bidine kie arambi kidogo. Isange mbesa isu. Na osio ya anie mbesa. Na inaiva. Sia watika ningili ya na 50. Na inaiva. Naiki wa matuko mothi yenge wadini. Kinyara umete mwono. Kwa hivyo tibesi, kuna nienda utaba nye yesu, kundi yenda ukomia wongi. Amen. Kwa una adhimu mawodi ya wapa hivyo tini, kwa hivyo utaba ukomata vya yesu na uwasi. Na sivitani niti ya mbenda wema, ni maimu saa sita siwa kuku.
kuna watu wanatembea kwa wananyonga watu. Wewe wewe itaangazia thingi tu kero sio wapi. Na ningi ngaiye mamona hapa. Na ivanye ne wanithi ward na ineki wa yutu ndo tuyoka. Kisitu itawati. Piki so mtu. Toka na hatu. Neki watu ndo kuma ndo. Oh, tuna ivitengilili ana yake. Ya 50. Pindo tunini, ninakoma maa, ninakoma maa, na ninakanki maa. Na nundu wewe wina maiti okulia na vitali, hine siyaki. Na mkulia siuma ni siyaki. Pee vuta pee na skru, ambia siuma hivi, tuka peki ya nyo. Menyu ujuzi mwadema wa magnet. So, siuma hivi, nasiva kwa tenyo. Nani watu. Nambi yo kilini kiengi, masisi kana nili kabi. Yonudu nyelesi niki watuma, nandiki wenyu. Yina na umie theater na waka wadini. Niwezi ni mwabe. Na makulia saini kwa na mkua. Mambi yo tuwetela hivi ili kabi. Mtusuma tu kukula? Eee. Na kana nisi ufei, kana nisi ufati. Na ndewa nakuka kilini kimambia ni kwati. Wezi nilesi itengilie kumi. Sia, ye nyoyu. Na hiki nini kinoge ratu indokungi wa watu wa vingi iwe ni wa utu wa vingi watu wa vingi wa ne wa yutu ya tela tevi mwa uwe mutonya ndawa ya kuwa tungi ya mwa uwa raki ya wawo nwa chuma nika skuru na vingi iwa ne wa nika latino besa niki hati chukula kunganga na ingi na nganga na ingi na nganga na nakwate ina besa na ngili kumi na iwa yuti ni yume process ime mayumbeti mwaye wakana ninaelewa ki kinini kikitha wakana na still yuni nae kwa maksilovesho kwa maeo mambia kuya mwema tukie na kuna idabidi niweko mwena singini ni maandibesa yumbi ingivyo wow kwa timu sisi wakwani wende na kuiwia ukewa kwa inyamasi na kusisi ya sawali suwa medhu kisi ya tamondo onakuwa hiki ya kiatu ni kiake noko mikoka asia sitaki na sitaweza na hakuna mtu atakubali atakupata pate kwenda kwako nendani sio kwa wala winyamasi ni mkulia mala mangi tuwewa na mawisilo ila wedhi wana changamoto taino mawisilo mengi vaa ukona ni uibuwa uni bado ukedhi lano uende ya kuongeleka na kendo waweta ando maino ando mamu siwa kumakukwati ite hata mamu kwa mbiyethe wenyu na siya na siya ku alamu siya niwe ando mamu siwa kukwati hata ando mamu siwa kukwati na saa ite wituno mkwete lakini weki finance hako chini nende wema we datu wanye weka soni ya no it depend we no ando ama maa yela wena andukuya manywa ni mamu yake yakanimo mowe meza mati yekibetichu lakini hapo date niko na yeye na amevumilia pe wakati na nyunga ne kitu sindusi au nyamapia ilikuwa nafunga kitambaa hapa hivi ila na umie theater hizo ya ICU na akavumilia hiyo harufu hakuenda, have to wait, yoko. Hata kama financial ya yuko stable, ni ukuona niya, anaweza kama akukekua na pesa. Yue diyano uomezi, na andaa ndia. Na chyo siyala, siya mbendasa hivi. Na siya manawia, na siya manyakuuga, na siyo sela. Na nayanga yuwa sepini, uguma siwa kumata. Na kiendo cha kele, nye mwene, neyenda. Neje ndafyo mbewondo neje ndete bageti ndundu bebita no saki yo ngesise na ndisise visa ya bageti tikunya ne wake yulo wange kama ni kwa hii sura ne wake sina haja nikae lakini no sabinyonge ne anganye nisi jaribu enone nayo ndivite to weso wa hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Na naye anga inyuru nye mbo taitha. Na ene si uinga yubu asia. Nye ene si kanza nye kubwa. Amen. Na kuma 2017.
kada na ina kansa ni da historia kwa yoli ni da yoli lakini si nina survive nafanya kazi ya Mungu last year but one nilikuwa crusade imani last year Yesu ingi nina crusade masako this year niende tutangaza Yesu ni mwasi ya kitu hii amen nundu nundikete amen unene wako amen na nundu Mwe na ngai, bayo nduta twanya kwa kwanga. Amen. Amen. Na bala wa bika mweso, nibona akengai bose mena. Exactly. Ko nya ne pati senga. Na ne ngai nuno nya ni sibe onuda mini ta yulu wanda. Ko sine twa ba yi dunia ne fanya kazi yako. Namba 2 nundu andu mesi nga wa wani nyuji. Ne ye ngai ni sikuve dai. Dika kwene ji. Na ga ni ngeso kwa. Ni kwa at my God. Yes, amen. Sio sahi. Amen. Nina miaka. Eh. Wona mtoko lolo. No wani enjia wa yaku ya kana. Sio tu ania Yesu. Nundu ngaiye wona notoni. Amen. Wa mwekwate. Amen. Eh. Mamu na kusisi anaona kuota mondo moteme ukedhi la kwena. Pawa ambia nini ni uomiwe ni nyama uomiwe. Na koko na mamu tu ni chocha wakena kiende. Cho, yue, menyo, yeno ya lani na nene kiwe. Nene kiwe. Nene kiwe kenuketa wa mesh. Na tona kiwe tenkini wa nukati. Jaibaye ni mwene. Na nuwa na wabe sako, nene kwa nwa nume kiwe. Nwa nume mamu, nwa nume. Nwa nume. Kene chocha wakita msiru isu. Nani nye kwa. Nuona sako eno, sako eno, ya tiewa hau, nekiwa meshi, nekiwa meshi. Na adhelua nyameno, nyameno ya etuwa hau, yoka ya sovienyo. Nuhisi yako meyaba, ni yako meya meshi isi, meshi isi hivya hau, hivya hau kakumbo, ya nekiwa hau, na nekiwa, yetuwa flabi, yu flabi nyameno wa haya tiwe, na sovwe, enyo. Na ikakua sawa, ikakua success. Lakini nduwelele diyo therapy, kanyama kakakauka. Kwa kwa tia nakasama kanini. Na hindi ya hile ya mwikewe ya tine kama kanini kawo. Juu ilana hile hile na kuthi. Mambia nundu kasama nika umye. Chuma kino tunisi. Na hile umetuma hii patuwa. Patuwa umu. Nyameno, niko ziwa dini ingi yuku mwani ingi. Nyameno ya kata, ikarudishwa. Lakini hundu ya yabi ya adela, haka ndioka nivaki. Ndioka nivaki kakapika. Yuku no, maasia siya mga isi idela kuhu. Kana nini idaya, sina dina fulani. Yusu na operation. Eh, mayao na kendo. Uni ina maasia plastic, sajela. Unakata hapa, uweke maali. Mungu yae na dhina kuhu. Wana mabindi, kuni na unitu ya bindi lakini ikalika. Papa mese uombe wanyinyo. Mana unitu ya bindi. Lakini iso sote, unikapitia. Yune atene, the last process. Ya uvini kiwenyo. Na njuu ipano, itelete, itelete, nondu wa effect ya simu. Ni kwa tino effect, sinu nduzi yako ya piketu wa kwanza. Ya piketu wa kwanza. Ndiya inadhina. Na ya kano. Ndiya nga hiyo sasema na kano. Nundu kini chande. Nuna mwiyo, uyu mwote manjo. Ila wewe mwure watu tia. Wewa kuyanda hawa. Na mwiyo kia mwiyo kano. Kwa umu mwaka ya mwiyo. Na beba wakakiba na kiyo. Kina kiyo, ini simu ikiyo wako na beba wako wako hata kulaku ingai ukiendezi ya kai. Nyendiye kuenda mungu wende uye. Na nini ya yendiye nye mwene at that situation. Nundo na kanisari. Si raisi usimame kwa matabamu vende ya watu wengi kanisa itu mwenene kuyo kidogo. Na hii. Na nisungu kambia wa mundu tena tina. Nundu kanyu unengete pina. Pe mundu kutata uki na mao maka yama. Aka tingitha, matamu kama. Na nyemi yanga ya santi, jasa site. Ninoona ambi. Ninoona ambi vyu, yuki ndu kinangu ya ndo manza na chuni mwani ya osoma. Nundu ndisoma mbibilia kuna baitu nini. Niendo osoma baibu, tundi endo osoma simu niki. Yun tu nama itu ni mendiri aku anak Indonesia. Yun kita orang orang yang kaya ada di mana tu. Tuh lu itu orang kamu biar mana mana
ona bana ngwe kwa sente ni bana sensitive mono yes na me do mapa ni me ona ndi ni ku tyo nyene ni nyene no bana ye te ba ndi no ka kweto kwe kono ndo ndi epo na ku siti ndo wa ku yanga ya sa bisa ku tu nga nga na si se bana ngo kwata ne ki bana me do yesi ne bu na ndi a sa ne to ono ne wa sungi yanga iwe usungi yanga tule kanga ne to ko ma ngai ni ndu ni ni Naila no ke kanisa ne the first day walish to kasa. Na naya ngai apana. Iwo thingi. Na ndiona tangwe na kulwa ne ngai weka tande ne no voice. Ukila wina kwai. Na ndio pinile naina. Na naina ne wiki ngani asa ne stro. Amen. Na sasa ne ko stro. Yo na tukatele mwa ba. Ngutinye ne tiwa. Ngutiwa ba. Konga ino mbikita chama kinene. Hey, mom, don't Nikana we be and now kana we move. Danya ninya ni nas ya ninya my nas. My nas. Ninya nas. Ninya nas. Ninya nas. Of course yes. Nanyo kulia mami. Yela umia umia nini suwabete. Patia wa yima. So you know we get your cotton. Make your clothes. Oh. Make your clothes. You know, you can't even go down there. You also cotton wool, never go like a dog. No, keep a kitchen and your child. Yes, I know. I know, sir. Make a visit. In a bit. One bit of a long pull, a pull, and you are to man. In a way, welcome your quick water. Give me a choker, wait a few there time. You go and send us and day. Yes, no, but give me. Kwanza yuta wa so kwa kwa nini, na wa ilo sienzi wana twice. Yuko beba, nuona kuno, kwa unu, face. Na wabunde uwe piu kuyo wa kega note ite mwanyangi na wakwate. Nidhi, na wabunde isi, kia abunde ya munu, kituminiki. Nuendeka uyu kukanasi wa hospitali, uyu wa 200, unasi, day, ama after one day. Where they went, they don't know and invest. He says, he goes to Venus, he's darling. So I can beat in the phones. And everyone is here, me over. Well, one girl, more girls for some. This is a funny question when they are in the way we are. Story, ma'am. When I'm in a quarter of your gunner, seeing ring you or knock a calawa, say, see. Ugeta asia, ona mesilia, nduenda mayoka kile ikoni chako. Nikwede la maondoa ngene maitopio. Lakini kila mgo tuungia ngaimu wea, nikuondo uwa nyamase, nikwede la we ama kwa asa we ambia kuyenda. Akwando, ainge tuwe kwa bayanza, nikuleana na kila kime sana. Wakila wedia we mwoto, umamu wakile wedia, wenu awa nyo yake ni umwa, wakitia kuyenda mbe. Nandai bingia, ni umalani kanisani. Inyono nyumo tuwa mwukula nyolote siu kewake. Mwoko tuwe kula nye, indi kibetikia. Lakini wambia kuyenda mbe. Na mkutu ungeanga imu wea ni kondo wa family yake. Ni kwethe la misi mbingi, ni kutia ilawe na madhina. Lakini mwosi wako mamu na uko kwa ati. Siana siya kuno siende na kukuikia vinya. Mutumia wako, onadhia atuanga alisu. Ako hata silingi ya kumi nuka hatha wa mtu. Mwaya mwe mwaya. Kiti kenukene chotu ungeanga imu wea mamu. Yes. Nenda unene na mungu ivaya musi. Dina wako na winezo wikaka kuwata kathi na wako. Ona mawisilo ala maki. Nenda unene na mungu ivaya wina mawisilo. Wina mabata o mwawu. Ukui wakapisa vinyi yetu ni mungu. Muthuti. Na kwa wewa msia isi ya kwa msia isi. Ikala wesi kwe Yesu. Na kwe nkai. Kutuwa ya kila wangu wante.
na ndukone undu munene nundu bayi undu tatonyeka kwa ngai ikwa ati ngai ogili ya mweke ya wa na kila kintu chonde ni kiutonyeka be wa ngai bayi wa uta kwa ila wapie ba yange na nyoni aise yote imekwisha kabisa yote tinusu ndasi yani ila yote mwaigwa kanza ni yote yote kanza iko ndani ukimu iko ndani kwa huyo na wapo atani challenge ya wao amini Mungu amen na utapona Mungu ni kazi ndio bakamu through God na hiyo ngai then ni wa wacha ndo mena mangu hata mimi naweza niponya hii kanza kwa huyo mwezi kisha wewe vaunza wewe na changamoto mtu ndiye chacha kwa mwana wambe ya kuya ni kwa atenga no imana kauni kaindo kanini na tuizo kwa mangai na ndio ngai ni ndio motangi iki yanga ino itangiwa no yosa yesu mtu nyake kanye ndi ngai ni dada kwi tena mono vyo lakini ndo ni niki yanga yani iki yanga ino tonya na yeye akaniwezesha amen na yune bayu ni ndo ni ngweki wenyu ni ngone kadita banyu aba wanga ongweza ongweza kuko hii ni ya mino fiction longo mandenge mama mande vyo mande vyo ndo ni voye tenga yiki wa before December yes niende take it to set ningatabanya yesu onga ino utonya na kwa weza wevunza iki ya ngai likanga ini iyo ngeka ni isani uwe dhaitha ngai wawo na bebe no no uteteka ayo ndo kwa ngai utonya kwema nye challenge kicha nesoma ya kukuya yo yo anipitia eka kaka kwa kenyo yo amuka uwe akuwa mbwa mbwazia kitanda iko mbwa wa mwe kwangi nyenye so vikavu na sasa nitajurumia ni nyaga ni kwa maana sango kila ndio ndio mbwa wangu wae nitajurumia kwa nini saa hii ni mbwa ni sasa ni appetite kwa mundu iba yako na ni unaona ndaya na ndaende na appetite na kwa tuka kuiga wangu tia na ume sawa unaona mpenga hiyo tonya amen na wewe mwitu kisa wewe munza ukuite maundu we na mundu mwa we hospitali mwa we na kwa nyumba ikia ngai na atapona amen amen kwa mnene huwa ambea kana uboye tangai pyo by December wiki wenu nikienda kuhidi kutaba nyendeto ai wa we lilia kuthio taba nyendeto ya ngai ona kuibwa nayo inyoe sima mwito nya kwenda kwa ndata mbesa tasiana hata inyoe ya ngai ngie kwa na ningu ikiwa maya ni matilika matilika huwa na bia kideni ningu ikiwa maya kwiti ndapenda ndabia mbesa siana lakini akaniambia nitakute pesa mingi ndanda bia siana lakini mwana kila ni sijenyo ni 10,000 sitali tengile 10 sio ni kiwenyo yes yune kiwenyo yune kala tako yes ndo ni sawa with your wisdom na mama ukiendela pemondo ibayanza ukwenda ku hotel hapo ukwenda kutumia mkilile ukwenda kutumia manatano ukwenda kwa sengili sio 10 naenda kusiva nyama sekyo yenyu Yesu nonge na kio kwenda kuiva mama mama nenda utunenge namba yako ya simu nikienda withile na kio mondo yenda na adi nikaiko mana yes namba yako ya simu ni ya Safaricom 0713 953 297 297. So kile namba hiyo ingi mama 0713 953 297. Yes. Ni kwa stia mosesi wa kwanu amina kuiwea namba ya inyama si kana mwe mtu na tuena kende ni wa studio situ mwe nyane wa omonde na kwa une kweso wa isetwani ya Yesu Kristo nene sidi on that we na mapata kila mondo ya uchumi lakini nenda mutaviali ai katika uchumi usu uko na we momo ngai no provided ona extra ya kila utume athe nyosu kwa uwe na silingi sia kumana tano uwe na ngili ya kutafadhali tuma namba ni sio nyama si hivi direct kwake nyaka kitako nenge liboti ombea faith pe mundu ita wona no na wondo be yebe ando ile atatumeni support ye na ngai no kukwadhima tafadhali ninakuomba kwa isani yako ukiwa pale nje na unaweza saidia huyu mama aende hospitali aweko meno na aweko mapua. You can imagine wewe weba na nyoo ya maana dake we akwete kwevi nyoo ambio hivi 150 no yeye manda na ngili 10 adio eki wenyu please mono wanga iwe bayanza nenda withe we wa baraka ndio adai wake wetiki na nyenditu manako ndo dakadi
nyeninya ngwitha ni wambe kwitha baraka kwake nikenda na ngo binguye mo na kwa wiki thia kana ni watumia na mbesu kwa tiela ilete wa mukonea simukito wa muthuthia wa amwa kutumia na mbesu kona umuthuthia na wa mutumia ka mpesa no ulondo te kwenda kuya mabata make no wamba kuwe kana mume ndeno kwati na kwa uwe wandu mo struggle na ngilie 10 manyabe na bata ngai na kutethi na ukwithia wi wa wathi ndeno wa bayo wake wetiki nendi bingu itazidi kukumbuka mamwe nata wako tabia ando maito ma Kenya ndongo isitu sia ukamba sia na situ sia ukamba ila sia na ngoyo lau nikwithia na kabisa no sisia mamwe kwa ndotethi ini ndo mingu ya ndotethi yani nonete like songo aitethi yangu ngina makathini yako ndi sianza emo akamumi ya kuya kamwete ku akamunga miangala masipitali na mpaka kwa nyumba na kwanye ni mkulia kwa ndaiya edho ni mbikia Mike Songo akandethia ona kwa ngatetheka nundu mutetha si andu ingi mono na inonete atethetia andu ingi na andu ingi matethetia lakini nyene na tank Mike Songo nundu ninonete itethia kwa ngoa ya kwenda kunga muvikia nye akukakwa kwa tenwa nake ngamunenga story yakwa wenda anaweza nisaidia na kitungi akaimwe amen kwa Mike Songo wende tu story ino yakwa ajue ninahitaji msaada wake kwa heshima honorable Mike Songo tafadhali tunakuomba kwa hisani na kwa heshima kubwa sana tunaheshimu ile nafasi Mungu amekuweka ni wachache I mean ni wengi wamebarikiwa na mali na fedha lakini ni wachache wako na roho ya kusaidia na kwa hivyo huyu mama amekulilia uweze kumsaidia tunakuomba tu kwa hisani mbingu ikusaidie uweze kuwa baraka kwa huyu mama thank you so much wow. Nyamu sisi wako ndino mbongi wako angala ni kwatia mamu nwami na kututhe vyo na haku ikia vinya nenda nose kuso endo nge director wako angala wa omonde mundo ui Toto Bichi yes wadhiwa ya YouTube uithi umwethi ata Toto Bichi wina mbathi, wina motuano, wina ngasia, wina birthday, wina chao, wina baby shao hii ni soka amerele sana ya upethi ya seifu thukumia nende waya mweso vyo wa kilungu keno no kwethia kuikia conduct yake nikenda just in case wa mwena ni mwana mbuu mwono ni mwono tukubawe wake na ngoi mwe kwa uwe kiri ya kananua mwene ngo opportunity ya kwa experience kila ngo experience na kwa ubatia kwa nangai winda mbitikile tuminie kilungu kitu cha mwethenya wa omonde vau nangai na kwa adhime na kende ya na kukwe kanesa till next time same time a different place by God's grace ninasema kwa irini. God bless you people. I love you.